pokuti. Ana itulisak matibun tadi di ngaringan. Oh. Angka manyoro dah. Aku menggut nanti. Philip, kalian apa? Kami chat. Iya. Aku ini. Krisi. Biye. Cara jual misi. Ya kita mi dua mah. Lagi dua mah. Saya ha. Emang ni sih. Ayah. Cara jual misi. Ya kita mi dua mah. Lagi dua mah. Saya ha. Emang ni sih. Ayah. Jangan jauh nih. Kalau jangan jauh nih. Tuan memang dah kata saya semuanya nama mandas nanti punya saya kerja kes nambah. Amina. Kau belum? Saya kau belum apa? Apa? Anjir second. You say that this thing is called KDF. Why did they? I thought KDF is Kenyan Defense Force. Gimana kan? Wait. Jami Special. Mandas the KDF. Why is it called KDF? KDF is Kenyan Defense Force. It is being made by the army. So why do they call it KDF? I'm eating KDF. You don't know why it is called KDF. By the way, this one here is corn, cooked corn. Ta chơi ngon chị. Ta chơi bolang chị. Cooked corn. Steamed corn. Tuh mati. Yes, sir. Yang ibu kan ni. Yun dia na. Kama na bebe speed. Ni Philippe ni luang mana ni luang tu. Kuja tukule. Kelwa kile la. Ewa chenere ni biachie. Kuja tukule. Kuja tukule. Philippe,
Amedi chai. Nini ditela nili iye. Haya. Ndio watu mkena iye. Moto. Moto. Sio moto. Sio moto. Yake ndio. Leta. Hakumpe. Sasa yake ndio. Kunywa hapo. Ibala kina kuritango. Kwa ni sawa. Sisi Aliza Kristo. Aloba. Ngokuta kwa nyango chetu. Ina ada sefe botu bona pedia. Ya. Abada. Nabi peda kurdi. Nabi harga mashinu ananga tu. Ata manga ke mukati di anaga itu. Oh, tapi tu yang ini mungo chala. Elati iko nei. Kivona ndani? Hiyo, sema hiyo. Nei. Hapo ndio ile enda chukua. Ndio ile. Katika hapo. Ambia hapo tulete. Hiyo si hapo. Ya. Ambia wakupe. Sema mleta. Ndio ya baadaye. Leta yako. Sawa. Endelea na kazi yako. Nado. Ndio kwa chai. Hajui kunywa chai. Anapiga post. Zidi ndio mzuri. Kiongezee nyingine tumetosha. Unaona anaweka kitu. Atazoea mbaya. Anataka yeye peke yake ajaze hii jagi na sasa kuna. Si ndio atazoea mbaya. Badala kunywa kidogo, si ndio anko? Badala kunywa kidogo. Hata amekunywa mingi. Hajakunywa mingi. Amechukunya kikombe moja. Imemtosha. Hai, ona. Ona huko. Amuongeze nyingine. Angalia huko kwanza. Atai. Hai. Ameshiba. Umeona? Hakutaka. Asiweka hapo. Mwende njaro. Naenda njaro. Mwende sanjaro. Wanasema namna gani? Watu nedi. Ni wale wa mama. Watu nedi. Ndio kikimati cha ipara.